yugala ka goyinga satane tai go mangu ge bigen ke be roi ke cher cher chebo imani aga go no ge ruchu kwa go tinge aga kwa yutine go moj ke bendu petu tin ba mut president William Ruto ne ba ko kwai ala ge minister ge en ke be bertane ba ingo ge mangge che mungara inek en ke be bertane ba litin bureti aga bai bai ngi ka kwa yutine go moj ke kwai stella so in ministry in about gender kama go le yinga satane ga ge moj ke sirto in endet ko tinye ka ya net ko le wendi go bi wandu tik in ministry in autumn na furaha sana kwa sababu tumepata CS mpya ambaye anaitwa Stella Soi na anatoka Haba Haba Town, na tunatambua sana na tunamwambia president tumeshukuru sana, na tunakuambia Stella, kuja ufanye kazi na wamama mboka Litein. Shukuru sana maneno ambayo yamefanyika siku ya leo kwa kuteuliwa kwa Stella Soi ambaye ni mkaaji wa Litein, alisaliwa hapa, alisoma hapa na anaishi hapa. Baba yake ni mtu aliweka tauni yetu mpaka imesimama imara vile ilivyo, na tunaamini kama huyu msichana yake atakaa na ile moyo ya baba yake, hata hiyo wizara anaenda kusimamia itakaa imara. Litein, tumefurahi sana. Otherwise, congratulations Stella. Do your work. Tunajua sisi tuko na confident kwako Stella. Ni mtoto wetu, tunampenda. Amelelewa hapa Litein, jirani wetu, tena mtu wetu wa nyumbani. Stella, pongezi. Twaga kazi vizuri sana Stella. Tunakupenda na ukuwe mwaminifu kwa kazi yako.